cha uwanja wa Afraha katika kaunti ya Nakuru, ambao mara nyingi huusishwa na michezo ya soka kwa timu za humu nchini, umeanza kukarabatiwa baada ya miaka mingi ya ngoja. Na ukarabati utakaogharimu shilingi millioni 650, unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 18. Maria Nyambura na taarifa hii. Uwanja huu wa Afraha ambao umekuwa ukitumika kwa zaidi ya miongo minne haswa kwa mchezo wa kandanda umeanza kupata sura mpya. Gavana wa kaunti ya Nakuru ambaye alizindua rasmi ujenzi huo anasema kuwa mradi huo utagharimu shilingi millioni 650 katika awamu ya kwanza. Tukimaliza hiyo tutaenda pia awamu ya pili na tuweze pia kujaribu kupanua. Lakini kupitia upanuzi huu tutaweza kuwa na michezo mingi sana hapa. Michezo ya kukimbia, michezo ya soka, michezo hata ya rugby na ingine yote. Kulingana na washikadau katika sekta ya michezo nchini, mradi huu utakaokamilika baada ya mwaka mmoja na nusu utakuwa na manufaa kwa wachezaji nchini. Hii ni licha ya michezo nchini kusitishwa kwa muda kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona. In 1989, when one of the athletes who is based in Nakuru here and his name is Robert Kibet, 1989 I think in June, he ran the fastest 800 meters on African soil. It took a very long time for anybody to run under 142, 1 minute and 42 seconds, anywhere in Africa. So Afraha Stadium has its history. Maeneo ambayo yatakarabatiwa ni sehemu ya watazamaji ambao unaongezwa kiwango hadi 1035. Uwanja huu pia unalenga kufikia kiwango cha mataifa. Ukarabati wa uwanja wa Afraha katika kaunti ya Nakuru umeanza rasmi hii leo baada ya ngoja za miaka. Kukamilika kwa uwanja huu kukiashiria mwanzo mpya kwa wanaspoti. Miriam Nyambura, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Afraha, kaunti ya Nakuru.